Hiyo ni kwamba mzozo unaendelea kutokota baina ya wachuuzi na askari wa kaunti ya Uasin Gishu kwa kile wanachokitaja kama kunyanyaswa na kufanyiwa vitendo vya kikatili katika kituo kimoja cha Rescue Center wanapokamatwa kwa makosa yoyote. Baadhi walioathirika wameelezea masaibu yao, huku wasimamizi wa kituo hicho wakikanusha madai. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Gabriel Kudaka, maafisa wa DCI wameanza uchunguzi kuhusu madai hayo. Katika mtaa mmoja mjini Eldoret, tulikutana na David Njenga, mfanyabiashara mmoja akiwa mafichoni anakoendelea kupata nafuu. David anadai kukamatwa na askari wa kaunti ya Uasin Gishu baada ya kufunga biashara yake na hatimaye kupelekwa katika kituo cha Rescue Center. Wakatuingiza kwa hiyo gari yao, hiyo kanta, wakatupeleka moja kwa moja mpaka sehemu ambayo sikuwa naelewa ni wapi, lakini baadaye nilirudi kuambiwa kuwa ni rescue. David anasimulia masaibu yaliyomkumba pamoja na wenziwe. Wakasema mahali hapa kuna sheria zao. Wakatuambia kwanza tutoe manguo ambazo tulikuwa tumevaa, na wakaanza kutupiga na viboko ambazo ni manyaunyo hizi za Wamasai, wanagonga kugonga mtu akiwa uchi. John Chege anayefanya kazi ya kubebea watu mizigo vilevile anasimulia aliyomfika alipokamatwa nje ya soko la Eldoret. Akakuja na mpinyo ya jembe, akakuja kama ni kile moja hapa. Akaambia wenzake huyu amekufuatilieni. Ndio kidogo bali msiku nimekufa. Vilevile baadhi ya vijana wanaorandaranda mitaani hawajasazwa. Kutaka kuturepe. Mimi nikakataa. Sasa nilikataa. Akaanza kunipiga, hadi akaanza kunipiga mangumi, akanitoa meno. Mwana harakati mmoja anayetetea haki za vijana wa kurandaranda mitaani alielezea yale aliyopitia mikononi mwa maafisa wa kaunti baada ya kutekwa nyara Jumatatu. Wananitisha kwamba wanginiua, wakiniambia watanipeleka kwenye walipeleka watoto wengine, nini nizungumuze na wao. So nikawa katika hali ya uoga, sasa siku hata najua napelekwa wapi. Swala hili sasa linaonekana kuleta migawanyiko ya kisiasa. Nimeamua kwamba hii mata haitaishia hapa. We are going to court and the mentioned people will have their day in court. Wanakaa na wanakula vizuri na wanaoga. Mahali shida iko ni mambo ya siasa. Na baada ya malalamishi kwa muda mrefu, hatimaye wasimamizi wa kituo hicho waliwaalika wanahabari ili kubaini hali ilivyo. Na hapa iko watu, hata sasa tukiwaambia waende, anakuuliza nitaenda wapi. Vile sasa tuka hapa tumerekebika, na hata chakula vile tunakula hapa tunakula fiti. Kwa sasa maafisa wa DCI wanashughulikia kesi hiyo. Gabriel Kudaka, NTV. Hai, tukia